mimi ni mwenyeji wa Ngaridare na pia mimi ni mwanabiashara. Niko na kiosk pale nimefungua, nauza diesel na pia niko na duka na nafanya hata kazi ya M-Pesa. Mimi mbeleni nilikuwa nalimalima kidogo na pia nilikuwa mtu wa vibarua kwa mashamba. Nikasikia kuko na kikundi, mimi nikafikiria kwenda kujiunga na pamoja na hao. Wakati nienda huko tuliweza kupewa loan na tukafunzwa. Ningetaka kuambia wamama wengine ni vizuri watafute mahali wanaweza jiunga juu vikundi ni vingi. Pia lewa ajiunge na hiyo kikundi ya lewa waweze kushukua loan ili waweze kunawiri kwa maisha. Juu kama sio huo mradi wa lewa, sijui kama ningefika hapo niko. Kwa majina naitwa Kadi Mudhani Mugambi na mimi ni mfanyi biashara hapa Ngaridare.